Nilipokuja tukawa tunaendelea vizuri, ndo akawa ananisingizia namuibia hela, namuibia na mayai, ndo kuku wake wakawa hawatagi. Sasa siku hiyo akawa tumeenda pale kwa yule jirani yake, akamwambia, alivyomwambia tumetoka kwa yule jirani yake, akaniambia niambie ukweli. Nikamwambia mama mimi sijala mayai. Akaniambia useme ukweli. Akachukua kijiko, akachukua kibiti, akasogeza gesi, akaniambia funua kwenye mapaja. Nilipofunua akachukua kijiko akabandika hapa. Alipobandika akabandika tena na hapa, akakirudisha tena kijiko kwenye moto, akaja akanibandikia hapa. Kilipopoa ndo akaanza kunipitisha hapa kwenye mguu. Siku tukio linatokea lini? Ilikuwa ni Ijumaa. Ijumaa juzi. Ndio. Baada hapo ulichukua hatua gani? Sikuchukua hatua yoyote, aliniambia nisimwambie mtu yoyote. Nikiambia mtu yote ndo nitapoenda kukaa kwake. Ndio. Kuna mama mmoja alinikuta shambani nalima. Akaniambia kwa nini umekaa binti pale? Nikamwambia mimi nasikia sana maumivu. Akaniambia umefanya nini? Nikaenda akaniangalia, ndo akasema hivi ndo umeumia sana. Ndo hivyo akanipa hela, nikaenda kununua pale dawa za maumivu pale kwa daktari. Alivyonipa dawa nikachukua, nikakutana na mama mmoja hivi, akaniita tukaongea, nikamfanya hivyo mfunulia, ndo akaja mama wengine pale, tukaenda kule juu kule polisi. Tulipotoka polisi tukafanya mambo yote pale polisi, ndo tukaenda kule juu Mdieti. Ndio. Ilikuwa kama mara 5. Ndio. Alikuwa na nani? Nilikuwepo tu mimi na yeye. Ndio. Baba? Mume wake alikuwa yupo. Alikuwa ametoka. Aliporudi kumwambia? Sikumwambia. Alienda chumbani, alikuwa anaumwa. Ndio. Ulikuwa kumwambia? Ameshanikataza nisiwe namwambia. Kwa hiyo sikumwambia. Kwa siku anakupiga kutuuza sasa. Alitumu hivi namuibiaga mayai na namuibiaga hela. Ndio. Bosi wako anafanya kazi gani? Ni mwalimu. Mimi hiyo shule naifahamu kama Usunyai. Ndio. Mwalimu wa shule ya msingi au sekondari? Wa shule ya msingi. Ndio. Kwa unaomba nini serikali kwa nini? Mimi nachoomba tu nisaidie niweze kurudi nyumbani, kisha achukulie hatua ya kiserikali. Ndio. Anakuruhusu kuwasiliana na familia? Na nyumbani kuna watu? Ananiruhusu naongea naye kwenye simu yake. Yeye anakaa hapa na mimi nakaa hapa, anaweka loudspeaker ili asikie kile ninachomwambia mama yangu. Ndio. Sijawahi kumwambia mama. Ndio. Ameshakulipa mshahara wako? Ndio, ameshanilipa. Hapo anakulipa kila mwezi? Ndio. 50,000. Na fedha unapeleka wapi? Hela. Zingine namtumia mama yangu, zingine nanunua nguo. Miwili, ndo wa pili. Mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza basi 6. Sasa wa kwanza, wa pili. Wa kwanza. Geita. Jina anaitwa Mama Faisali, ni jirani na huyu mama. Sio jirani yake sana, ni ngambo nyingine. Mimi ndo nilipewa taarifa za huyu mtoto. Baada ya kupata taarifa, nikaona sio vizuri kwenda polisi kabla sijahakikisha. Ikabidi nifanye namna ya kukutana na huyu binti. Baada ya kuonana naye huyu binti, nilimwangalia. Nilivyomwangalia nikakuta kweli ana majeraha. Ndio ikabidi sasa niwaite majirani zangu niwapigie simu. Niwapigia simu ndo tukaja tukamwangalia mtoto, ndo tukaenda polisi. Polisi tumeenda, tumepata taratibu za kule, tumampeleka hospitali. Kwa hiyo mpaka saa hizi ndo tukaona tuwapigie na Nyeri. Tumuone huyu jirani yetu anafanywaje. Sila anafanyia yani ni kama tabia yake sasa. Ni tabia yake, akipata atakagi kwanza wasichana wakubwa. Anataka msichana mdogo amfanye anavyotaka yeye. Kwa hiyo sasa yani ni mtoto ni sio kipigo tu, anachimba mpaka visiki. Na tunaona, lakini ndio hivyo anajisikia yule mama hawezi kumwambia kitu. Mtoto hata kuku amekufa anakatwa mshahara. Amevunja chombo anakatwa mshahara. Paka nguo za kuvaa. Sasa hivi akaenda labda
aoge, hana nguo ya kubadilisha. Ni yule mama amezificha, amezifungia. Yaani hata yeye mwenyewe anaogopa kwamba mtoto anaweza katoroka muda wote. Yaani ni mkatili. Ndio sasa hii tukaona sasa hii imevuka mipaka. Mtoto wa mtu kama umtaki mrudishe kwao, sio unamtesa hivyo. Ndio hivyo. Na lingine ambalo tunakazia sasa kama majirani, huyu hatutaki kumuona tena wala kumsikia na msichana wa kazi. Takiwa tu aishi yeye na familia yake maana nimefika huko muda mrefu kidogo. Na hili tukio nimeliona kwa muda mrefu, nikauliza kuna nini? Nikaambiwa bwana kuna mtoto ameunguzwa. Nilichohoji nikauliza nani amemuunguza, nikaambiwa kuna mali anafanya kazi. Alafu anapofanya kazi ni mwalimu. Lakini pia huyu mwalimu sio tukio la kwanza. Alikuwa anakaa na mtoto wa mume wake wa kiume. Na yule mtoto wa kiume alinyanyasika kiasi kwamba yule baba si anakosa muda wa kujua kwamba mtoto wake anateseka. Majirani wakampa taarifa yule baba kwamba mtoto anaonewa, ananyanyasika, hali afanye nini. Yule baba akabidi ampangishie yule mtoto wake. Kwa hiyo akamuondoa mtoto nyumbani. Kwa hiyo anaenda kuchukua watoto wa watu, anakuja kuwanyanyasa. Hichi kitendo kinaumiza. Kwa sababu najaribu kuangalia kama ni mwalimu. Na neno la Mungu linasema kabisa ibada njema inaanzia wapi? Nyumbani. Sasa kama yeye nyumbani tu ndo mbovu, anaenda kupewa watoto wa watu wengine awalee. Anawalea kitu gani? Anawafundisha nini? Hayo maadili ya kuwafundisha anatoa wapi? Yaani wewe mwenyewe umekosa maadili, afu ufundishe maadili. Sio ni kitu cha ajabu hichi. Sisi tulikuwa tunaomba tu kitu kimoja. Huyu mama sisi tukamchukua pale shuleni, tumlete, tumfinya at least kidogo. Tumchukue, tuchome na sisi kijiko, tumchome mapaja yake. Kwa sababu hii hivi unajua kumchoma mtoto mdogo hiyo yani haileti sense. Kwa majina naitwa Omari Salimu, balozi shina namba 14 au mwenyekiti wa shina. Kwa tukio hilo lililotokea ni balozi wa jirani, ni balozi mwenzangu. Kwa kweli ni tukio ambalo limetuumiza. Mimi nimelisikia muda sio mrefu maana nilikuwa kwenye mihangaiko ya riski. Lakini baada ya kulisikia nimekuja hapa na nimemwona huyu binti. Tukio limeniumiza kama mzazi na kama kiongozi. Hili tukio lililojitokeza ambao kwa balozi mwenzangu jirani yangu limeniumiza sana. Limeniumiza kwa kweli. Roho imeniuma na ninachokiona hawa watu ambao wanaaminiwa kupewa watoto, wanaaminiwa kupewa amana ambayo hii ni amana. Mwenyezi Mungu ametupa watoto, hii ni amana. Alafu mtu anaenda kuichezea aliyakuwa kwa sababu yeye labda hakuzaa au hana mtoto ambaye ana shida kiwango hicho ambacho anaweza kwenda kufanya kazi sehemu zozote. Lakini hii ni dunia tunapita. Roho ya mtu inatakiwa iwe katika sehemu ya kufikiria na kufikiria kwamba kuna kesho ninaweza kuondoka duniani. Sasa basi tufanye nini? Hawa wanaotuma watoto kuja huku kufanya kazi kwenye mkoa wetu wa Arusha. Mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi, kada wa chama tawala, ninachoomba serikali yangu iweze kuwasaidia hawa mabinti. Wanafanya kazi katika hali ngumu sana. Wanafanya kazi katika hali ambayo ni ya mateso. Ninachoomba serikali iingilie, iweze kuwafuatilia watoto wa kike. Wakitoka kule basi wafike katika serikali ya mtaa, wapate document ambayo inaonyesha anaenda wapi. Lakini akifika huku na ile document na sisi tuzipokee kama sehemu ya serikali iweze kuwasaidia, kwa sababu wanafanyiwa matukio mabovu alafu hawana mahali pa kukimbilia. Matokeo yake angalia binti ana siku ya ngapi? Kama ni Ijumaa mpaka leo siku ya Jumatano, unaona ni siku nyingi amekaa.